Hii ni Coca-Cola bila sukari. Duh, ladha yake vipi yo? Inanoga kama hii Coca-Cola halisi inayokunywa. Kama kawa, ladha nzuri vile vile. Onja mwenyewe uniambie. Kutegemea hii Coca bila sukari ina ladha ya kuburudisha hivi. Ipo madukani? Kote ipo. Kuna Fanta, Sprite, Stone Tangawizi, tena zote bila sukari. Wow, tamoje! Jipatie Coca-Cola, Fanta, Sprite na Stone Tangawizi bila sukari ukiwa mikoa ya Kanda ya Ziwa. Burudika na ladha ile ile ukweli sasa bila sukari.